Kunta komishna wa kaunta dharakani dhino bat kumora na ugeti ati umba nende kutha mirai karone bia kamishna bia kadwana na unto uvichi unende tarike wa kwa kiari ya mamburene ya mashujaa ntere chechuka na uwete kuina uweru mbere kumena profesa kindiki kuendikidhio kwa ministro karibu ndene kaitene uka umujumbe wa dharaka jiji Murugara na ugete dharakani dhine nene batiko gune kapunene idhirikari ya ruto kuringana na urene indibetri tebaime watambaru. Kia thoge ya ukungwira ntugo ya rwereriwe ya thi kia mwanka ojonde ni akaunti ya dharakanithi. Kerudhiri tuwe keni ni kia DC Mochiwachuka. Gitongere tuwe ikamishina wa kaunti nono batikomora na geti wana atongoria kadhomba ario mubunge wa echi okia dharaka George Gitonga Murugara. Amwena kuigwa akariba egitwe baikinyeri ya kamishna adhamire obichini era akirito muchimunene wa kaunti no kadhwana komora augite ati ontu bobobo tiombe kana kagita ka nuntu atire na nyomba ya ukara mochioju. We are supposed to relocate kwa headquarters upande wa Kanwa, lakini hata nikienda huko mimi mwenyewe sina hata mahali ambapo nitakaa. Nitakuwa naangalia kwa mlima governor nakaa pale mahali mzuri, na mimi sasa kesina mahali ambapo nitakuwa naishi. So kwa hivyo vile ambavyo pia sisi tumempata Profesa Kithure Kindiki ya kwamba ndiye minister wetu, hata mimi nitakuwa natembea kama yule mtoto mtundu ambayo kenini hako mbele ya babake akijua ya kwamba baba hako nyuma. Nkurukina kuria atongoria bagichacha barabadhure tuwe na murengo wa Kenya Kwanza. Bariganirwe impadho irabarare na choka gita gachacha kendaba watanira korutira akariwira. Mheshimiwa George, hatukukua pamoja, tulikuwa tumetengana, lakini tumerudi kwa pamoja. We serve the government of the day to the letter. Nwe mubunge wa gichigo kia dharaka George Gitonga Murugara na uriche dhirikari iraidhiri ya maobatu makaonte no boega nuntubo wati mbarubone nebra dhirikari nuyaruto ya watire kumakire kaonte no kithura noni ekuruku. Tumesema hii serikali ni serikali ya dharakanithi. Sisi ndiye tuliweka pale, sisi ndiye tutaendelea kuishikilia, na sisi ndiye tunataka kufanikiwa kabisa. 100% we benefit from this government kwa vile serikali ni yetu. Ariuri ya dhirikari yerutanirie ukinyidhirie iliyo biotethio akariba anterira chinyirikite iyora kauntino. Tulipata kidogo ile siku ingine, hata ijafika mahali, tuendelee tusaidie tu. Tuombe serikali ilete chakula ya kutosha, tupeleke pande za Tharaka, pande za Mara huko chini, pande za Igamba ng'ombe huko Chuka, na huko kwingine hata huko kakaoa na majani chai, kwa vile jai imekuwa nyingi sana. Tukiara niriana mugaigi ndoni wa rutere wa baraba ingi karonikia MCA bakaunti no Jones Kinegeni ora ajikene monotaka kuota na ora ne MCA wa wadi ya Mwimbi na urite dhirikari imenyere antoba miche ya nchamba che maumau baraba ingi bago bata ya nirwe kenda kinyaboba kenera matunda mawe ya di. Kero antoba wetu tika balu ila we ya di tutiro tuikalite wega kenyenetu kanadinetu mugi antoba unu tupatiko basaluti na tuka banga. Ona kero ni barabara imoji ya wetu uko ikanima kwa nantu bau batene bau bari bala ini ambele kwa uki dhirikari ya national wetu kila president wetu wana tuendete muno daktari Ruto nitu kukuromba uiro ina tax post ya kumenyela antu baba balu ile wiyadi nikando na wacho kuguoko bekarata antu bangi. Enki reporter Awero TV kumagechigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe Mbita wa Samuel Gaishima.